Nawakaribisha kwa moyo mkunjufu, feel at the right place, kwa sababu sisi hapa tunapenda kila mtu. Au sio? Welcome on board. Sitaki nikule time yako sana. But I have a little ka story. Kuna madam au mwanadada mmoja alikuwa anafanya kazi kwa kiwanda ya kutengeneza nyama. Walikuwa na process, wana add value kwa nyama. Unaona, kiwanda ya kutengeneza nyama. So that they can do export and local sellings. Unacheki. So, siku moja huyu dem alibaki kwa kampuni. Na wengine wakafunga kazi, wakaenda, yeye akaachwa akabaki peke yake. Since alibaki peke yake, akajiambia, kwa nini nisiingie kwa coolant? Mali nyama huwa zinawekwa ili zisiweze kuharibika. Kwa hiyo kinyumba ya kukul, ile cold room, na cheki. But vile aliingia, kuna kitu ili happen. Unfortunately, mlango ilijifunga. Ya ile coolant room, ile nyumba ya baridi. Ni kama kibarafu, kifridge. Nyumba lakini fridge iko na baridi sana, so that zile nyama zisiweze kuharibika. Si mnajua nyama ni vitu perishable, eh? So, vile mlango ilijilock, alingangana sana kufungua, but ilisindikana. Msichana wetu pale na kupanic, akaanza kupiga nduru, akaanza kupiga mayoi, but wapi, hakuna mtu anamsikia. Because remember, wasi walikuwa wameshafunga walikuwa washafunga kazi. So, hakuna mse angeweza kumtoa. Sasa, the more alikuwa naendelea, baridi juni mingi pale, na hakuwa amevaa full gear za kumzuia asiwezwe na baridi, ilianza kumshinda nguvu. But, akiwa pale sasa akiwa hana otherwise, kidogo kidogo, akingoja tu sababu ashaishiwa na nguvu, ashapiga mayowe yameshindwa, sauti mpaka imepotea, hakuna mtu wa kumsaidia. Sasa akaona, yeye mwisho wake imefika, na ni kama yeye na mokozi wanakaribia na kidogo hivi. But fortunately, soja akakam, akafungua mlango na akatoa ile demu ndani. Mdemu alishughulikiwa na ule soja, seti alikuwa anajua kuna huyo demu alikuwa huko, but kuna kitu nitawelezea chenye kilifanya aende afungue ile mlango. So, after dem kushughulikiwa na kurudisha fahamu yake, aliuliza soja, soja, kwa nini ulikuja kufungua ile mlango ya coolant room na wewe kazi yako ni kufungua gate? How comes ilifikaje ukakuja kufungua ile room? Ulijuaje niko mahali pale? Soja alimjibu hivi, madam, nimefanya kwa hii kampuni for the last 25 years. Na ile time, na hiyo time yote, watu who come, wanaingia pale kwa gate, wananipita na madharau, wengine hata wanisalimi, but wewe, every morning ukiingia hapa kazini, lazima unisalimie, lazima unijulie hali, lazima uniulize niko aje. Na still jioni ukitoka, lazima uniulize nimeshindaje, lazima unijulie hali. But since vile uliingia asubuhi, haukuniuliza or ulinisalimia na ukanijulia hali kama kawaida vile umezoea. But masaa ya kutoka sikukuona. Watu wote walitoka, lakini wewe ambaye huwa unanisalimia, ambaye huwa unanijulia hali, sikukuona. Sasa hiyo ikafanya nikuje nirudi hapa ndio nijue shida ni gani, uko wapi, sababu niliona ukiingia but sikuona ukitoka. Na cheki. Lesson that you have to learn in this story. Unajua kuna wale wasee, tukiwaangalia tunaezaona ni kama hawana usaidizi kwetu in any way. Na cheki. So tunakutanga tu tunawapita, tunawapita tu, hata hatuwezi wasalimia, hata hatuwajulii hali. But ni vizuri sana hao watu
even though you see them as worthless to you, they may be even more worth ama wako na msaada kuu sana kwa maisha yako. Kwa sababu gani? Sababu you may not know what may happen the next minute or the following day or in the near future. So treat people good. Treat people well, because you don't know what they may do to you tomorrow. Life changes and life happens, you see. Kama sio hii kusalimianga huyu soja kila asubuhi na kila jioni, dem angekufia pale kwa ile coolant room. So ladies and gentlemen, tuacha tujifunze ka kitu na hiyo story, au sio? Shukuru sana na waomba msubscribe. Acha ka comment, also like, share this content. Na God bless. Thank you very much.